Hello, welcome to Swahili Teachings. Let's see Swahili vocabulary in the pool. Swahili vocabulary in the pool. Maji, maji, water. Maji, water. Maji, water. Bwawa, bwawa, swimming pool. Bwawa, swimming pool. Bwawa. Mlinzi wa bahari. Mlinzi wa bahari. Mlinzi wa bahari. Lifeguard. Mlinzi wa bahari. Lifeguard. Ubao wa kuabiri mawimbi. Ubao wa kuabiri mawimbi. Kickboard. Ubao wa kuabiri mawimbi. Kickboard. Je, kuna mlinzi wa bahari? Je, kuna mlinzi wa bahari? Is there a lifeguard? Je, kuna mlinzi wa bahari? Is there a lifeguard? Je, maji ni baridi? Je, maji ni baridi? Is the water cold? Je, maji ni baridi? Is the water cold? Suti ya kuogelea. Suti ya kuogelea. Bathing suit. Suti ya kuogelea. Bathing suit. Suti ya kuogelea. Suti ya kuogelea. Bathing suit. Miwani ya jua. Miwani ya jua. Sunglasses. Miwani ya jua. Sunglasses. Miwani ya jua. Sunglasses. Mafuta ya kuzuia jua. Mafuta ya kuzuia jua. Sunblock. Mafuta ya kuzuia jua. Sunblock. Vazi la kuogelea. Vazi la kuogelea. Swim trunks. Vazi la kuogelea. Swim trunks. Vazi la kuogelea. Thanks for listening. Welcome again to Swahili Teachings.